rescued by flood waters in Mwatate, an expected woman and her woman and her three children are believed to have died after flash floods destroyed their home in Mwatate, Taita County. Now, the woman and her children died when their home was swept away. Efforts to retrieve three of the four bodies are still ongoing. Akaja hapa kwa daraja. Kufika hapo akanipigia simu dadi. Hata nyumba hakuna. Nyumba imeshasomba. We are suspecting it could be flash floods. Yakatoka yakaja. Yeye anakaa karibu na Korongo. That is a valley ambao huwa ni mto kawaida. So maji yalipokuja nyumba ambayo yeye badala ya atoke nje wenzake wakatoka wale majirani naambiwa, lakini akarudi ndani akajifungia. Sasa ndio wakabebwa na maji pamoja na watoto. Kwa hivyo tunaomba la kwanza kwa wananchi kwa unyenyekevu sana. Wale ambao mmejenga karibu na Makorongo, tafadhali mjaribu kutoka hapo hatuweze kuona tutasaidiana vipi kujenga nyumba mali ambapo hatuwezi pata hatari kama hizi ambayo tumepata kwa siku ya leo. Watu wa eneo wa Yes wamekuja kutusupport. Tuko na watu wa Cecil Estate na sisi kama county government pia tumeleta machineries. So we are hoping that by the end of this day tutakuwa tumemaliza, miili tutakuwa tumepata, tuwapee proper send off. Maji imekuja kwa wingi na ikinyesha pande ya juu ili mswahili ambaye tunajuanga mvua inakujanga sana. Za watu waondoke kwa mitaro maana na wengine wanapiga picha na unajua naye maji